何をやってんの？なくすね。Mama, njoo twende uoge mamangu. Mamangu nzuri. Njoo tu. Kabisa chukua beseni tukaoge. Si ndio mama mzuri? Tafuta kupa tamu. Tamu mama. Mama. Aibu. Maji kaoge mtoto. Chukua naona hiyo.
nitoke hapo kwa kamera. Mama, Jo! Anjo, mama! Mtoto wam mwana chirira mbundire kibada kopole kopole mama wam mtoto wam chirira mbundire kibada kopole kopole cheza wam mtoto wam mwana chirira mbundire kibada kopole kopole kubebe mgongoni, si ndio mama? Tupike taa, tupike chai. Hebu cheza, cheza. Hebu ruka. Nani huyo? Mtoto sasa wetu chukue kuni tuje tupike chai mama.
Tupike chai, si ndio? Atuende tukachukue kiberiti sasa. Na sufuria tuje. Mama, hebu shuko cheze. Ya kae uje. Macho. Hachi. Shika kalamu usome. Nini mama? Bebe ya kupe nyonyo. Mama. Mshikisha wa moto kwa jikoni uja shika. Kwende. Mama.
zinatoka nzuri kweli. Kunde mama, tudondoe tukapike. Sindi ya mama? Kambu kunde tukapike. Kunde hizi. Kunde. Hii ni kunde, si ndio mama? Hii ni nzuri. Tukapike na nini, na mchele. Tupike na nini, na chapati, si ndio? Tupike na nini? Chakula mama. Na chai, si ndio? Tupike kunde tukule na chapati. Nini? Hii. Hii ni nini? Mkunde hili hapa. Mkunde, hebu tukua kunde. Kunde mama, tukapike. Kunde mama, hebu cheka. Cheka nyone. Wanajua kucheka.
Kunde, si ndio mama? Mmezitoa wapi? Kwa shamba, si ndio? Tumezitoa kwa shamba kunde. Tukazipika tukule. Kuna nini, chapati, mahamri. Mchele sana. Kunde. Mama, cheza hapo sawa mama. Cheza tufanye haraka tupike. Tupike tukule. Najua na wewe? Kumbe najua huyo mtoto. Najua mtoto, si ndio? Anajua, cheza. Anajua kucheza huyo mtoto. Mcheza mama ni wewe. Ndi. Anajua huyo mtoto kucheza. Mama. Hebu cheza nione. Cheza. Cheza mama. Anajua kucheza huyo mtoto. Mm.
Ah, shika chai. Kula mama, kula. Achana na nyama, kula. Na kula mama. Ngege. Ngege. Na kula. Nini? Achana na ngege, kula, kula tamu. Kula tamu twende. Kula tamu twende tukapande gari. Tukapande gari. Piti piti. Kula, kula usieke hapo. Kula. Kula chai. Kula tamu. Kunywa chai. Kunywa chai mama. Kunywa chai twende. Wewe ni mtoto mzuri. Njoo. Kula kunde mama. Kula kunde. Na kula nini mama? Kunde. Kula kunde. Tena na hii. Tomorrow, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Thank you.